hamjambo wanafunzi karibuni katika kipindi chetu cha hadithi pamoja nami ni wanafunzi wa redio bruno na lena bruno na lena hebu wasalimieni wenzenyu Hamjambu, wanafunzi wenzetu basi wanafunzi tegeni masikio kwa hadithi tutakayowatolea baadaye ntawauliza maswali hadithi, hadithi. Hadithi njo. Paliondokea, chanjaga kajenga nyumba kakaa vilango vya kupitia akatia kiti akakaa mwanangu mwanasiti vijino kama chikichi Paukwa. pakawa shikamoni jina la mtaa mmoja mjini salama katika mtaa huu nyumba zimetazamana kama askari kwenye gwaride wakazi wa mtaa huu hawana mazoea ya kusalimiana vilevile vile, watoto hawaruhusiwi kutembeleana au hata kucheza pamoja hapa ndipo angela aliishi na mamake mzazi wao waliishi nyumba ndogo yenye vyumba vitatu sebule chumba cha kulala na jikoni angela alikuwa msichana wa umri wa miaka tisa alikuwa mwanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi salama kila jumamosi na jumapili anjela alikaa nyumbani na kusaidia kazi ndogo ndogo aidha alicheza na doli yake jumamosi moja mamake anjela alimtuma dukani kununua sukari mama yake alitaka kutayarisha chai ya mkandaa kwa vile hakuona pesa za maziwa anjela alipofika mlangoni lo alimwona paka mgeni mpaka yule mdogo alionekana mnyonge vilevile vile, alikuwa amenyeshewa anjela alimwonea huruma akambeba kumpeleka nyumbani mamake hakufurahia paka kuwa nyumbani akasema sitaki vinyama nyumbani mama yule alimchukua paka yule na kumtupa nje anjela alisikitika sana polepole alimfuata paka yule na kumchukua njiani anjela alimbeba paka yule mpaka dukani urafiki mkubwa ukazuka baina yao alipofika dukani anjela aliagiza maziwa badala ya sukari anjela akampa paka maziwa hayo paka akayanywa yote anjela alipofika nyumbani bila sukari mama yake alikasirika sana anjela akatiwa adhabu paka akatimuliwa huku akilia angela alimfuata paka ajabu paka yule alisimama na kumkaribia anjela huku akitoa mlio miau miau paka yule alimpangusapangusa anjela mguu kwa mkia wake anjela akatulia anjela akambeba paka yule mikononi wakati huo gari aina ya pajero likaingia kwao akatoka ndani mwanamke mnene aliyevalia maridadi huku akitabasamu alimsalimia angela na kumpapasa paka yule punde mamake angela alitokea wakasalimiana na mgeni mwenye gari mgeni huyo akasema nilikuwa na wasiwasi nilidhani paka wangu wamepotea sasa nina furaha angela amemtunza vyema wote walitabasamu kisha mgeni yule alitoa shilingi elfu akampa angela angela alimshukuru mgeni na akampa mamake amwekee pesa hizo asanteni sana kwa kutusikiliza mwalimu wa darasa andika maneno yafuatao ubaoni moja mtaa mbili wakazi tatu sebule nne doli tano chai ya mkandaa sita onea huruma saba vinyama nane tiwa hadhabu tisa timuliwa na kumi, tabasamu wanafunzi wa darasa someni maneno hayo kwa sauti nawashukuru mwalimu na wanafunzi neno mtaa linamaanisha sehemu ndogo ya mji ambapo watu huishi bruno jina la mtaa walimoishi angela uliitwaje mtaa walimoishi anjela uliitwa shikamo asante bruno watu wanaoishi mahali huitwa wakazi lena wakazi wa shikamo walikuwa na tabia gani wakazi wa shikamo hawakuwa na mazoea ya kusalimiana vilevile vile, hawakuwaruhusu watoto kutembeleana na kucheza pamoja shukrani lena tunapowazuia watoto kucheza pamoja tunawanyima haki zao vilevile watoto hujifundisha kutokana na kushiriki michezo na wenzao bruno tueleze angela alicheza nini akiwa nyumbani akiwa nyumbani angela alicheza na doli yake vizuri sana lena taje jina jingine badala ya doli doli pia huitwa mwanasesere asante sana lena mojawapo ya chumba katika nyumba yao angela ilikuwa sebule taja matumizi ya chumba hiki bruno chumba cha sebule hutumiwa kuwapokea wageni na kwa mapumziko vizuri sana bruno chai ya mkandaa ni chai gani lena chai ya mkandaa ni chai bila maziwa shukrani lena kwa nini mamake angela alitaka kutayarisha chai ya mkandaa mamake angela alitaka kuandaa chai ya mkandaa kwa vile hakuwa na pesa za kutosha kununua sukari na maziwa sadakta bruno lena tueleze kwa nini angela alimwonea paka huruma angela alimwonea paka huruma kwa namna alivyoonekana mnyonge na alivyokuwa amenyeshewa asante lena vinyama ni udogo wa wanyama mbona mamake angela alionapaka katika kundi la vinyama bruno mamake angela hakufurahia paka yule maneno yake yalikuwa ya dharau kwa paka yule maelezo bora sana angela alitiwa adabu na mamake kwa kosa lipi lena angela aliadhibiwa kwa kununua maziwa badala ya sukari asanti sana bruno taja neno jingine badala ya timuliwa neno toroshwa hutumika badala yatimuliwa asanti bruno ni liini sisi utabasamu lena sisi utabasamu tukiwa na furaha wanafunzi wa darasa mtajieni mwalimu wenyu wa darasa majina ya watu waliotajwa katika hadithi hebu wataje watu katika hadithi kuna anjela mamake anjela na mgeni mwenye pajero watu katika hadithi huitwa wahusika mwalimu wa darasa andika neno wahusika ubaoni kisha andika moja anjela mbili mamake angela na tatu mgeni mwenye pajero tafadhali mwalimu nam lena paka pia nimhusika nam isipokuwa haongei lakini yeye ndiye hadithi inamzunguka sana akiondolewa hadithi hiyo itapungukiwa sana aidha funzo kubwa katika hadithi ni kutokana na paka huyo mwalimu ni funzo lipi hilo tunaona paka anavyotendewa na binadamu je ni yupi anamtendea mema paka bruno angela anamtunza na kumpa maziwa vizuri kwa hivyo unajifundisha kuwatendea mema wanyama mwalimu wa darasa andika ubaoni funzo hilo tuwatunze wanyama wanafunzi wa darasa someni kwa sauti wanafunzi wa darasa kumbukeni hadithi huwa na mafunzo kwa jamii funzo lipi jingine ambalo unapata kutokana na hadithi hii lena ukitenda mema utapata neema ni nani alitenda mema katika hadithi na akapata neema bruno angela alimtunza paka naye na mwenye paka akampa zawadi ya shilingi elfu mbili asante bila shaka mtenda mema hutendea nafsi yake lena ni funzo lipi jingine umeliona katika hadithi somo lingine tumepata kutoka hadithi ni tuwape watoto nafasi ya kushiriki michezo na mengine ndiyo kumbukeni wakazi wa shikamoo hawakuwaruhusu watoto kutembeleana na kucheza pamoja ni haki ya mtoto kushiriki michezoni na wenzake sasa mwalimu wa darasa ongezea mafunzo hayo kwenye ubao wanafunzi wa darasa nanyi yasomeni kwa sauti wanafunzi wa darasa jibuni maswali haya Moja, angela alisoma shule gani mbili angela alikuwa na miaka mingapi tatu paka alitafuta nini kwao angela Nne, mbona mamake angela alimwathibu na tano kwa nini ni muhimu kuwatunza wanyama bruno hebu tupe jibu la swali la kwanza angela alisoma shule ya msingi ya salama asante lena jibu swali la pili angela alikuwa na umri wa miaka tisa asante jibu swali la tatu bruno paka alitafuta chakula na makazi nyumbani kwao angela asante lena jibu swali la nne angela aliadhibiwa kwa vile hakufuata maagizo ya mamake shukrani lena jibu swali la tano bruno ni muhimu kuwatunza wanyama kwa vile ni sehemu ya mazingira yetu vizuri sana wanyama kama sehemu ya mazingira yetu ni muhimu sana kwetu sisi hadithi yetu inazingatia masuala ya utunzaji wa mazingara na haki za watoto sasa mwalimu waongoze wanafunzi wa darasa kusimuliana hadithi fupifupi fupi, kuhusu uhifadhi wa miti wanyama wapori ajira za watoto na malezi bora kufikia hapo tunawashukuru sana wanafunzi wa redio bruno na lena wanafunzi wa darasa pamoja na mwalimu wenyu leo tumesikia hadithi kuhusu angela na paka wa jirani asanteni sana kwa kushiriki katika kipindi Watata shule. Watata. mefika mwisho wa kipindi chetu cha leo kipindi cha leo kilikuwa juu ya hadithi asante sana mwalimu na wanafunzi wasimulizi wenyu walikuwa Joyce kabuga alan wakori na mimi mwiruri makala ya kipindi hiki yametayarishwa na Watashule. Watashule.